either the retired presidents or the current. Do you know the meaning of that? What's the situation? Would you? Okay. Nataka nielezee kwa mafumbo. Kati ya wewe nani mkubwa unaume? Wewe. Nani huwa anajaribu kuwapangia pangia mambo nyumbani? Nani huwa anajaribu kuwapangia pangia mambo nyumbani? Ni mimi. Ukiota hizo ndoto, it is the star of leadership. And that star of leadership means that you delegate duties to others. You instruct. It is not about you meeting the president. No. It is about you as a leader. Watu wengi wakiota amekutana na rais, anafikiria hivi karibuni atafanya. No. It is about you in leadership. Leadership is not presidency or being a governor or being a member of parliament. Leadership is about responsibility.